Basi, mtazamaji wetu wa JN Studio, tuombe ubarikiwe na tena usubscribe na kuraiki. Ukitaka kuwa rafiki ya JN Studio, subscribe tena like na utapata mambo mingi katika runinga yako ama kwa janali yetu ya JN Studio. Barikiwa sana mtazamaji kwa maneno mawili matatu. Unapotazama kwa runinga yako, huyu ambaye unamuona hapa ni kijana ambaye tunamuita Kangwana. Lochas Kangwana ni mwimbaji wa Kisii. Huyu kijana alinisika mkono nikiwa mgonjwa, akanipeleka mpaka studio ya Might Record. Nami pia nikakuwa mwimbaji. Alinipata nikisema nami niko na talent ya kuimba. Basi mtazamaji, ukibata mwenzako ako na talent, msike mkono kama huyu kijana alinisika mkono nami pia nikakuwa mwimbaji. Kama unatazama huyu pia naye ni kama ako na talent huyu. Oh, last scene. Oh, you know. I should never allow peace while we are penalized. Day all night. You should have post up Babylonian walls. Prepare it away. Prepare it away for your people. If I down wall and cry, fall down wall and cry. Rastafari down wall and cry. Gonna give fire like testness. Sing around, John Rastafari. Charastafora, so poor people. Basi mtazamaji, ukiona mwenzako akiimba imba na akidansi, usioneka ni wasimu. Wewe mtazame tu, najua nika Mungu amemtuma na talenti yake, na hiyo talenti yake itafanya kazi. Wakati mimi nilikuwa hospitali huko Kisilivalo nikilia, nilikuwa nikilia nikiimba imba, watu wakaona ni kama nimeharibika kichwa, lakini kwa sasa hivi mimi nimetambulika Kenya na nimetambulika kila inji. Kila inji nimetambulika Jeremiah Nyabuto, na mimi ni mwimbaji ambaye nimeenda mbali katika jina la Yesu na roho ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mtazamaji, nataka nikuletee wimbo wa mwimbaji wetu The Great Kangwana. The Great Kangwana kwa sasa hivi ana uwezo wote, lakini tukuomba wewe ukitaka kumsupporti The Great Kangwana, tamsupporti naye pia apate hata zbika moja tu, naye pia aendelee na huduma wake wa uimbaji. Ukitazama hapo na ukiona hapo nimeweka wimbo wake, nazikia na tena uzikie wimbo wake kabisa, nawe pia upalikiwe na tupalikiwe zizi sote pamoja katika jina la Yesu. Subscribe tena like. Ndiyo huyu na mleta The Great Kangwana. Anoint on the beat. Batavirero, tu alingue tu rasikwe, batavirero, chinamu.
Aire.